Imani ni kuwa na uhakika, Farisi. Ni kuwa na uhakika. Bayana mambo yasionekana. Hata kama uone na miliki kampuni, wewe sema mimi ni boss. Kampuni itakuja tu. Tamka. Vitu vitakuja. Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Giza likaondoka. Tamka, vitu vitakuja. Sasa kuna mtu kaishi maisha mpaka anajiogopa. Nafikiria sasa itakuwaje, itawezekana? Kwa nini isiwezekane? Kwani Mungu alipotamka nuru kulikuwa na nuru? Hakukuwa na nuru, kulikuwa na giza. Hata kama uoni una mjengo wako, una ghorofa yako, uoni, wewe tamka. Najenga ghorofa. Najenga. Haijalishi umri, haijalishi mkubwa, haijalishi mdogo. Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe kwa nyumba yako. Ibrahim alikuwa mzee wa miaka 70. So mtu anaweza kawa na miaka 80, akawa na miaka 100 na Mungu akafanya miracle, akaweza kufanikiwa na kutoboa. Mtu anaweza kawa na miaka 15, 17 na Mungu akamwinua. Mungu akamwambia Yeremia, wewe ni nabii, nimekuweka kuwa nabii. Na Yeremia kwenda na kuhesabu. Unaangalia ni kama umri sio kweli, kamdanganya ile kwambia kidogo. Ni jinsia, kama jinsia ni uongo. Tunaona kibao alofanikiwa kwenye Biblia imeandikwa. Jinsia ilimzuia Mungu. Wala kitu gani kinaweza kumzuia Mungu asiweze kufanikisha? Ukono utokea. Sasa Mungu anasema nini na ukoa? Ili kwa sababu unatokea kufanya ukoo, ikuzuie. Na Mungu anahusiana nini na wanyarukoo? Wewe uhusiano wako na Mungu unahusiana nini na wanyarukoo? Hata kama mnyaru unainuliwa na unakuwa bilionea, na unyaru wako unakuja kuandika alama mnyaru amekuwa bilionea. Hata kama mdharamu, hata kama mgogo, hata kama mnyakyusa, hata kama ngosha unainuliwa na unakuwa tajiri. Unasema kuna tajiri ngosha ameinuliwa, kuna mdharamu ameinuliwa, kuna mgogo ameinuliwa, kuna matumbi ameinuliwa, lazima uinuliwe. Mungu ana kabila, kabila ndio ndio kufanya hivi. Mungu ana limit. Eti kwa sababu ninatokea kwenye ukoo wetu, uko nani? Wewe na nani? Mungu kama kaandika uko na kuinua. Hayo maisha sio yako. Kataa. Sema hayo sio maisha yangu. Usijiogope, sema kwa kujiamini hayo sio maisha yangu. Hichi ninachokisema ni Mungu ndo anasema kwa ajili yako. Muangalie Mungu, usiniangalie mimi. Muangalie, kuna mtu anaweza kuwa ananiangalia na kuwa na wasiwasi. Muangalie Mungu. Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Sio mimi nafanya, nayo kwambia ni Mungu anasema lazima abadilishe. Kataa, sema hayo sio maisha yangu. Hichi ninachokuambia ni Mungu anakuambia kwenye maisha yako. Hayo maisha ulioishi imetosha. Machozi yametosha. Magonjwa yametosha. Umasikini umetosha. Madeni yametosha. Dharau zimetosha. Fedheha zimetosha. Kebei zimetosha. Unainuliwa kwa jina la Yesu. Unainuliwa kwa jina la Yesu. Uishi kwa kuungaunga, sio funga. Kuombea Mungu aguse kazi za mikono yako. Ombea Mungu aguse uchumi wako. Ombea Mungu abadilishe uchumi wako. Tangu leo uheshimike. Tangu leo uheshimike. Tangu leo uheshimike. In the name of Jesus. Amen. Kama Mkristo kufanikiwa ni kawaida, ndugu yangu, lazima ufanikiwe.